Unaangalia Al-Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Mama zangu wa Kiislamu, dada zangu, bibi zangu, sina budi ya kuwatolea salamu ambayo tunatoka kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah kwa kujaliwa ni wenye kuipata siku hii ya leo na kuipata darasa hii ya leo. Kusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Ama jambo la kwanza ambalo nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu ni jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo jambo la kwanza nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na swala zima la kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna kufaulu duniani na wapi? Na akhira. Kwa hiyo mama zangu nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu tushikamane na swala zima la kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kila kitu katika ulimwengu. Swala la kwanza ni kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na utakapokuwa unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utafuata yale yote aliyoamrisha na utafuata na utaacha yale ambayo ameyakataza, na sababu ya hilo itakupelekea kuingia katika pepo ya Allah. Allah atujalie ni katika wenye kuingia peponi kwa ajili ya kucha Mungu. Tusemeni Allahumma amin. Ama maudhui ama darasa letu la leo nitazungumzia kuhusiana na mwanamke na Ramadhani. Lakini mada inayosema mwanamke na Ramadhani ina mawanja mapana sana. Nataka nigusie sehemu ambayo inatuhusu sisi wakina mama wa Kiislamu na wewe dada yangu wa Kiislamu, ambayo hiyo sehemu yenyewe inasema jirani na Ramadhani. Lakini tukizungumzia nani? Wa kike. Tukizungumzia nani? Mwanamke. Yaani wewe jirani wa kike na jirani wako wa kike katika Ramadhani muishi vipi? Vipi mtaishi? Au Mtume ameelekeza muishi vipi katika Ramadhani na hata baada ya Ramadhani? Tushafahamiana? Naomba tusikilizane na muomba Allah wajalie katika wenye kusikia maneno na kuyafuata yale aliyokataza pamoja na mimi. Allahumma. Ama kwa kuanza kuzungumzia jirani. Jirani kwanza ni nani? Mtu anaweza kusema mimi jirani simfahamu. Ukiambiwa huyu ni jirani yako, ni yule ambaye uko karibu naye ima kiupande au kinasaba. Jirani ni yule ambaye uko karibu naye ima kiupande au kinasaba. Kwa nini tuseme jirani ni yule ambaye unaishi naye karibu yako, au ni yule ambaye ni ndugu yako? Kivipi? Kwa sababu jirani
Tushafahamiana? Na hiyo ndio maana fupi ya jirani. Tukizungumzia jirani, so uanze kutafuta yule ndugu yako ambaye ni wadamu ndio lazimisha awe ni jirani. Hapana. Jirani ni yule ambaye anakuelekea wewe kiupande, halafu ndio uje kinasaba. Tushafahamiana? Kwa hiyo tukiangalia hata hapo ulipokaa, huyo pembeni yako ni nani? Ni jirani. Hata awe ni mdogo lakini nani? Ni jirani. Anaweza kutupa taarifa yako yoyote wewe kupata shada au kupata kheri. Tushafahamiana? Tuangalie jirani katika Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu kama ambavyo tunafahamu. Tumeelewana? Sote tunajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa, ni mwezi wa kutenda kheri, na ni mwezi ambao Allah ametuletea ili tupate msamaha wa madhambi yetu. Tushafahamiana? Basi kwa hilo tunaelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuishi vyema na jirani katika Ramadhani. Na Mtume hakuishia hapo katika Ramadhani tu, bali mpaka nje ya Ramadhani amekuwa Mtume alisisitizia kuishi vyema na nani? Na majirani. Hasa sisi wakina mama. Yaani jirani wa kike kumchukia jirani wa kike mwenzie ni mara moja. Kumfanyia vitu hivi ni mara moja. Hatusemi wanaume hawana, wanao, lakini iliyokuwa nyingi katika ulimwengu ni chuki ya jirani kwa jirani mwenzie ni wanawake. Au tunafahamu vipi kina mama? Ukiangalia wewe katika mtaa wako, majirani wengi wanagombana, yote ni nini? Ni kina mama na wasichana, lakini ukuti mwanamume na jirani mwanamume mwenzie wakagombana, isipokuwa ni wachache. Lakini wengi wanagombana ni nani? Ni wanawake. Na ndio maana leo kaona niwakurushie mada hii, tukumbushane, niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu katika kuishi vyema na majirani zetu katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Nitazungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuanzia na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Allah mtukufu, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, na muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili mwafanyie wema. Wa bil qurba, na wenye ukaribu pia mwafanyie wema. Wal yatama, na mayatima pia mwafanyie wema. Wal masakin, na maskini. Wal jari qurba, na jirani wa karibu. Wal jari junubi, na jirani wa mbali. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea na ametuwekea watu kwamba kuna jirani ambaye ni jirani yako wa karibu na jirani ambaye ni wa nani? Wa mbali. Anaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasahibi bil jambi, na wale walio karibu katika nasaba, yani udugu, pia tuwafanyie nini? Wema. Wabni sabil, na wasafiri, watoto wa njia, ina maana wasafiri pia tuwafanyie nini? Wema. Wama malakat aymanukum, na wale ambao mmemiliki mikono yenu ya kiume pia mwafanyie wema. Kwa maana hapo ni mke kwa mumewe, ni mume kwa mkewe, ni mtu wewe unamfanya kazi pia unatakiwa uishi naye kwa nini? Kwa wema. Katika aya hii tunapata faida kwamba jirani ni katika wale ambao wameorodheshwa tuwafanyie nini? Tuwafanyie wema. Utamfanyaje wema jirani? Na Allah ametuelekeza na hatufanulia jirani wa karibu na jirani wa mbali. Jirani wa karibu kama vile nilivyokuambia mwanzo nilipozungumzia katika maana ya jirani, kusema kwamba ni yule ambaye unasuhubiana naye kiupande,
yuwarithuhu, muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia akisema kwamba Jibril hakuacha kuwa akinihusia kuhusiana na nani? Na jirani. Yaani kila akija kuleta wahyi anakuja na usia, jamani, iyaka ya Muhammad wa jirani. Muhammad, wewe na jirani. Kampa wahyi, anaondoka na mwanzia ujumbe jirani Muhammad. Yaani mtume akawa anatuelezea kwamba mpaka yeye akadhania ipo siku Jibril atakuja amwambie jirani yako atakuwa anakurithi nusu katika sehemu ya mirathi yako, kwa vile alikuwa mkabili nini? Kumuhusia kuishi kwa wema na majirani. Tunamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akitufahamisha kwamba ikiwa yeye na Jibril alikuwa akimpa usia kwamba kila siku akija katika kumshushia wahyi aishi kwa wema na jirani, vipi mimi na wewe? Tunatakiwa tuhusiane zaidi na kusisitizana zaidi katika kuishi na wema na nani? Na majirani, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Haimaanishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu ndio tuishi kwa wema na majirani, hapana, bali hata baada ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Utaishi vipi na jirani yako kwa wema? Mathalan, umeamka asubuhi kuswali swalatul fajr, yeye hakuamka, amepitiwa. Katika kuishi kwa wema ni utakapoamka wewe kufuata mama fulani, mbona leo sikusikia alfajiri kutoka kuswali, wala familia yako haikutoka? Tulikuwa na dharura moja mbili tatu. Haya basi, kesho inshallah Allah afanyie upesi, dharura iishe, muendelee na swali. Umejua kwamba walipata tatizo gani na kwa nini hawakuswali. Na pia vile vile katika kuishi kwa wewe na jirani yako utamuona pale ambapo humuoni katika mazingira. Mmeamka, umefagia, umesafisha, jirani hata kutoka nje hujamuona hajatoka. Siku imepita, yuko humo ndani au katoka, hujui anaendeleaje, hujui ameshikwa na nini. Umekaa kimya siku 3, waje watu huko wakuuliza, jamani mama fulani yuko wapi? Hujui cha kujibu. Mimi sijui, nimeamka tu naendelea shule lakini sinaona kimya. Hiyo inakuwa kuishi vizuri na nani? Na jirani. Unatakiwa ujue, sio kama ni mbea, hapana, ni kujuliana hali tu. Hivi utakapoamka wewe ukimsalimia jirani, jamani asalamu alaykum, nyamkaje? Tumeamka salama. Umeondoka. Asalamu alaykum, umeshindaje? Tuko salama. Umeenda. Asalamu alaykum, vipi jua limekutoaje? Salama, alhamdulillah. Waingia kwako. Hapo utakuwa na sababu ya umbea? Hamna. Bali umefanya kitu gani kwa Allah? Umemuunga jirani na umemsalimia jirani na umeishi kwa vizuri na nani? Na jirani. Kwa hiyo nawahusia kina mama tujitahidi katika hali hizo. Hata katika upande wa chakula pia unaweza kufanya ihsani, kufanya jirani mzuri kuhusiana na chakula. Umepika chakula cha hamu cha watoto, unajua hichi chakula watoto wanakifurahia, mtoto yote kidogo anakifurahia, umewapikia wanao. Unaweza kuatilia kidogo wale watoto wa jirani yako na kuwapelekea furaha, ukawa umepata kheri ya dunia na nini? Na akhera. Huko ni katika kuishi kwa wema wewe na nani? Na jirani yako. Tumefahamiana kina mama? Wakina mama tunafahamiana? Ndio. Basi naomba kupitia hadithi hii ambayo mtume tunaona akihusiwa zaidi na Jibril kuishi kwa wema na jirani, naomba na sisi tujitahidi tuzihusie nafsi zetu na majirani wetu, tuishi nao kwa wema. Na wala usikasema kwamba jirani huyu ni Mkristo nifanyie vituko, hapana. Tushafahamiana? Jirani ana haki ya ujirani. Achilia mbali dini, kwanza mpe haki ya nini? Ya ujirani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi nao si Waislamu.
lakini aliishi nao kwa wema. Inamaanisha kwamba Mtume anatuonyesha kwa nini asiwafukuze katika mji ikiwa si Waislamu. Na yeye mji ule wa Madina ulikuwa ni Waislamu wote washafika, watu wamemwamini Mtume mji mzima, wamebakia wale Mayahudi. Alichofanya ni kuishi nao kwa wema. Ina maana aliomba haki ya nini? Ya ujirani. Kwa hiyo hata kama jirani yako si katika Waislamu, unatakiwa mfanyie nini? Mfanyie wema, msalimie, mfanyie ukarimu kama vile unafanyia jirani yako wa Kiislamu. Na katika faida ya hilo, huenda kwa kufanyia wema kwa wema na kumuona ni wa maana na kumuunga mkono, japo ni katika ambao si Waislamu, akatamani kuingia katika Uislamu, ikawa wewe ni sababu ya kufanyaje? Ya kusilimu kwake. Akasema hawa Waislamu wanatufanyia hivi, itakuwa Uislamu ni dini nzuri, naye akapata hamasa ya kuingia katika nini? Katika Uislamu, ukawa umefanya jambo kubwa ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili ya kunya nini? Ya Uislamu na kulingania Uislamu katika dunia. Ama tukielekea katika hadithi yetu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia, amepokea sahaba Abi Dharr qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha tabahta almaraqa, utakapokuwa unapika mchuzi, faakthir ma'aha, kithirisha maji yake, wataahad jirana, na mpatilize nani? Jirani yako. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nani? Huyu sahaba na anaitwa Abu Dharr. Lakini hata mimi na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanyaje? Anatueleza hata sisi wanawake, wewe mama wa Kiislamu, utakapokuwa unapika, Allah amekujalia nini? Riziki, unapika, basi jitahidi kile unachokipika kiongeze maji kiwe kingi, umpatilize na nani? Na jirani yako. Alafu achilia mbali sio kwamba ndo Mtume amesema jirani umpe ule mchuzi ambao hauna kitu, basi kisha kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongeze maji katika kile unachopika. Mimi nitapika nini? Kitu changu nitakanipika kiwa na yale, lakini nikiongeza maji kitaharibika ladha. Wewe hapo sasa itakuwa ushachukia. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, chakula cha mmoja huwafaa ngapi? Wawili, na chakula cha wawili huwafaa watatu. Hadithi hii inamaanisha kwamba kile kidogo ulichokuwa nacho unafaa kumpa na nani? Na mwenzio. Katika kile kidogo ulichokuwa nacho unafaa kumpa na nani? Na mwenzio. Hata kama umepika kiasi kidogo ambacho umepika, mtilie katika bakuli, mpelekee, mwambie jirani hichi. Ndio ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha na kutufundisha sisi kupitia Abu Dharr, kwamba tutakapokuwa tunapika tuongeze katika vyakula vyetu. Lakini hata kama ukiwa huna cha kuongeza, basi kile kile unachopika umpatilize na nani? Na jirani yako. Tumefahamiana? Wakina mama tunaelewana? Sisi ndio wahusika wa hili jambo. Wakina baba wapo, lakini sisi ndio mashauri yanatokeana huko. Unamkuta mama na mama mwenzie hawasemani, kisa yeye alipeleka bakuli na yeye hakupeleka. Mbona mimi hakuletea? Simpelekei tena. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha tuishi hivyo katika mwezi wa Ramadhani. Kama ametufundisha tuishi kwa wema na nani? Na majirani zetu. Tukiangalia hadithi nyingine ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea na kutufundisha,
akisema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya nisaa al-muslimat la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsna shar. Jamaa ya wanawake, asarau jirani kudharau kwa jirani mwenzie ijapokuwa ni kifupa cha nyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asidharau katika nyinyi wanawake jirani kwa jirani mwenzie ijapokuwa ni kifupa cha nyama. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotupa mfano ambao uko chini kuliko uliko chini. Mfano gani Mtume ametupa? Kifupa cha nyama. Mathalan, wewe umepika supu ya makongoro. Unajua supu ya makongoro ni nini? Ni mifupa ile miguguu tu. Haina nyama nyingi. Kwa hiyo hata kama utakuwa umepika kitu ambacho kiko duni thamani, usidharau kumpa nani? Usidharau kumpa nani? Usidharau kumpa nani? Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mama. Sio maneno yangu. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akituelekeza sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Una nini wewe mama yangu wa Kiislamu unashindwa kumpelekea jirani yako chochote? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivi, kwa nini wewe mama yangu wa Kiislamu, wewe dada yangu wa Kiislamu huamki kuifanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika ile hali ambayo unayo, hii kifupa cha nyama Mtume ameitaja kwa sababu kuelezea kwamba hata kama una hali duni, uko hauna kitu, lakini unacho kile ambacho unapata kwa siku, unaweza kumpatiza nani? Jirani yako. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Ndio wale Waswahili wakasema kutoa ni moyo si nini? Si utajiri. Mimi sina cha kutoa, lakini wapata ugali na bamia. Ule ugali na bamia mtilie mwenzio, atampa mwanae atakula, na utakuwa umefanya nini? Umepata malipo kwa ajili ya Allah. Una maji ya kunywa, maji yamekatika, wewe unazo ndoo mbili. Mwambie mwenzangu chukua nusu hii, pikia tu. Na mimi na hii nusu napikia. Yakitoka tutapata. Hapo utakuwa umefanya nini? Umeishi kwa wema na jirani yako. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Mti yangu wa Kiislamu umenifahamu? Basi katika kuelewa hadithi hii, naomba ufikishie mwingine ambaye hajui, hajafika katika mhadhara huu, basi mfikishie kama hivi ambavyo nimekufikishia. Tukienda katika hadithi ya mwisho kuhusiana na kuishi kwa wema na majirani, kuishi kwa wema na majirani, yani utaishi vipi kwa wema na jirani yako katika mwezi huu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairul ashabi inda Allah, bora ya watu mbele ya Allah, au watu bora mbele ya Allah ni kina nani? Asema khairuhum liswahibi, ni wale ambao ni bora kwa watu wao. Huu ni mfano mzuri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa. Ukitaka kuwa bora mbele ya Allah, unatakiwa uwe bora kwa nani? Kwa watu wako. Yaani jamii ikuone wewe ni bora. Kivipi jamii itakuona wewe ni bora?
kuishi nao kwa nini? Kwa wema. Mathalan umeishi kwa wema na majirani. Hata mtu akikuona anasema uktu fulani, mama fulani ni katika watu bora katika mtaa. Kwa kuishi na nini? Kwa wema. Anaendelea kusema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairul jirani inda Allahi, na jirani bora mbele ya Allah. Ni nani ambaye ni jirani bora mbele ya Allah? Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairuhum lijarihi, ni yule ambaye ni bora kwa jirani yake. Subhanallah. Wakina mama tusemeni subhanallah. Fikiria nafsi yako wewe na jirani yako. Akiulizwa jirani yako atajibu nini kuhusiana na wewe? Je, ni bora au ni katika wasiokuwa bora? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ulipitishe katika nafsi yako, na majibu nadhani unayo mwenyewe. Kama ambavyo Allah anasema, mwanadamu kwa nafsi yake anajijua zaidi. Wewe mwenyewe unajijua unavyoishi na jirani yako. Katika mwezi wa Ramadhani na achilia mbali katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Mathalan tuje pale mtaani kwako tumuulizie, namuulizia mama fulani, mama Fatuma namuulizia, utaanza kutoa habari. Mama Fatuma mashallah hana shida, kwenda mpeleke kwake. Yaani utaeleza zile kheri zake, sifa zake. Kuhusiana na nini? Ule ujirani wake uliokuwa mwema kwa wale majirani zake. Ndio maana hata akiuliza mtu anamuelezea sifa zake zilizokuwa nini? Nzuri. Lakini upande wa pili, utakapokuwa huishi vizuri na jirani yako, akija mtu kukuulizia, anaweza akampa sifa mbaya moja kwa moja, ikawa ndio mwanzo hata asifiki kati ya kuonana naye. Yote kwa sababu gani? Kuishi vizuri na nani? Na jirani yako. Kwa hiyo ili uwe bora mbele ya Allah ni kuwa bora kwa nani? Kwa jirani yako na jamii kwa ujumla, kwa watu wako. Tumefahamiana kina mama? Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuishi kwa wema na jirani. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Tumefahamiana kabisa. Unaweza kufika kumwelezea jirani ya mwenzio naye akafahamu kama hivi ambavyo ulifahamu wewe. Kuhusiana na kuishi kwa wema majirani kwa majirani. Unaweza kufikisha ujumbe huu kwa Muislamu mwenzio na asiye kwa Muislamu? Basi namuomba Allah akujalie ulimi mwepesi wa kufikisha hichi ambacho nimekufikishia mimi kwa jirani mwenzio na kwa ndugu yako Muislamu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya mtu ni yule ambaye amejifundisha kitu au amefahamu kitu akafundisha na nani? Na mwenzie. Wewe umefahamu barabara hii inatokea Msakangoto, mimi naja sijui barabara hii inatokea Msakangoto, na kuuliza ukinifahamisha pale na kuomba malipo kama vile umefahamisha watu wangapi? Wawili. Kwa vile kunifahamisha kwamba jambo ambalo mimi silijui wewe unalijua ukanifahamisha, unakuwa mpata nini? Malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.